the Spirit of the Lord shall manifest. I pray that you may descend your Holy Spirit, Jesus, unto this place. That your people may sound in your spirit. I break every chain and connectivity that your children may be bound to. I release the arch of understanding. I release the arch of receiving the Spirit. I release the arch of receiving the Word. Today, as you promised Jesus, have your direction this place. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. Shangiria wana kwa makofi. There is power in the place. Bwana asifiwe. There is power. Praise God. Amen. Naomba wale watu wako na simu nzuri tafadhali take a good video. Because hii itaenda USA leo. Praise God. This message is going to USA today. My title goes, it can be delayed, but can never be denied. Praise God. Your long time goals can be delayed. It's a matter of time, but they can never be denied. Praise God. One day I was praying in the morning with worship. We were led by Sister Eve Odoch and Sarah Mchang. Praise God. Nimeanza maombi. Tulikuwa tunaongoza na dada zetu Sarah Mchang and Sister Eve Odoch. I prayed to God. Jana tulikuwa hapa jioni, baada tulimaliza kila kitu, tukabaki watu wachache. Praise God. Tukaanza kuimba, tukasema hii ndio itakuwa kwaya ya kesho. Kama ulikuwa jana, inua mkono juu. Ile ya jioni kabisa, those men and those ladies wenye waliimba hapa mwisho, tukamaliza tukaenda nyumbani. Kama ulikuwa inua mkono juu. Oh my God. Praise God. Amen. God had a purpose as to why they came to. They made this Sunday so special. Walifunguria wanaume. Unadhani wanaume kuja katika madhabahu kuimba ni mchezo? Bwana asifiwe. And today it has been a breakthrough to men. Mungu ananiambia being a man Sunday itaifanya ikuwe na mawaya wanaume the whole day. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hata ukiangalia watu wanachukua video ni wanaume peke yao. Pigia Bwana makofi. Men you are so special. Clap for yourself. Hey. Hallelujah. It can be delayed, but never be denied. Praise God. First Samuel, 1, verse 1, chapter 1 and 2.